Wakati huo huo, kinara wa ODM Raila Odinga amesema iwapo atachaguliwa, serikali yake itapunguza bei ya bidhaa nchini ili Mkenya wa kawaida aweze kumudu gharama. Odinga ambaye aliongoza kampeni za Azimio la Umoja katika kaunti ya Nakuru amesema Wakenya wengi wanazidi kulemewa na hali ngumu ya maisha ambayo inahitaji hatua za dharura. Stephen Leto alikuwa huko na ameandaa taarifa hii. Kinara wa ODM Raila Odinga amerejea katika misururu ya kampeni za urais. Pita zake leo zikimfikisha maeneo ya Molo, Elbagon, Njoro na Nakuru Mashariki. Odinga kirindima ngoma ya Azimio Nakuru kwa kuahidi kuwa iwapo atachaguliwa kuwa rais, atahakikisha kuwa bei za bidhaa za kimsingi zimepungua ili Mkenya wa kawaida apate nafuu. Kila Mkenya anapata afueni kimaisha. Tutarejesha bei ya bidhaa muhimu chini. Bei ya chakula itarudi chini. Gharama ya maisha itarudi chini. Odinga ambaye anapania kupeperusha bendera ya Azimio katika uchaguzi wa Agosti ameahidi tena kuboresha huduma za afya kupitia mpango wake wa Baba Care ambao anasema kila Mkenya atalipiwa bima ya afya na serikali. Wakenya wengi wanakufa kwa sababu ya kukosa matibabu. Wengine wanaumia kwa sababu hawana pesa ya kununua dawa. Suluhisho ni Baba Care. Aidha, Odinga amesema serikali yake itawaangazia wajane ambao wanahangaika kuwaelimisha watoto wao. Mwingine anadanganywa na kijana, nakupenda sana, nitakuoa, lakini tufanye kazi tu. Tufanye kazi, kijana akamtoroka mwake na mtoto. Sawa. Sasa, hawa mama wanapata shida mingi zaidi. Tumesema hawa ni special category ya Wakenya, watapata msaada kutoka kwa serikali yangu. Kwa tukiteremuka hapa na baba alikuwa akiniuliza, hii watu ya Nakuru watanipatia kura? Nikamwambia mimi sitajibu kwa niaba yao. Ningetaka wajibu wenyewe. Utapatia baba kura? Viongozi walioandamana na Odinga walielezea imani yao kuwa Odinga atashinda uchaguzi mkuu ujao. Mara hii hakuna maneno ya second round. Hakuna maneno ya second round. Baba anashinda na over 80%. Mimi pamoja na Junet na Joho na Kanini Kega na wabunge wengine wengi tumetembea Kenya mzima na wote wamesema we are moving forward with Raila Amolo Odinga. Uhuru na kibwagizo cha utenzi wa kuwarai wakazi wa Nakuru kumuunga mkono Raila Odinga katika kinyang'anyiro cha ikulu kulikuwa kupuuza muungano wa Kenya Kwanza. Tunataka William Ruto atueleze pesa ambayo ametumia milioni 300 ya kwenda kusafiri kwenda Amerika. Hiyo pesa imetoka wapi kama sio pesa ya Wakenya? Hakuna Mkenya mwingine ambaye ametetea haki za Wakenya kama Raila Amolo Odinga. Kinara wa ODM Raila Odinga ameendeleza kampeni za Azimio katika kaunti ya Nakuru na kuwataka wenyeji wa kaunti hii kumpigia kura Agosti 9. Hapo kesho siasa za Azimio zitaelekea katika kaunti za Kisii na Nyamira. Stephen Letor, Ninga ya Citizen, kutoka eneo bunge la Nakuru Mashariki, kaunti ya Nakuru.